Yes, leo nakuletea mradi mkubwa kabisa, viwanja uwapa. Viwanja vinauzwa, viwanja vinapatikana Kigamboni, Mjimwema. Viwanja vina ukubwa wa mita 15 kwa mita 12, bei milioni 6,500,000. Mauziano ni serikali ya mtaa. Viwanja kama unaviona, eneo lipo tambalale kabisa, lipo mazingira mazuri ambayo hayakaliwi na maji. Umeona mtaa mzuri, na majirani kama unaviona, umeona majirani wanazidi kujenga, umeona majirani wanajenga. Ni mtaa mmoja mzuri ambao umejengeka. Milioni 6,500,000 tu unajipatia kiwanja chenye ukubwa wa mita 12 kwa mita 15. Karibuni sana Kigamboni, Mjimwema. Santeni kwa kunisikiliza.